Amani. Kina kini lepea ndinguni ulipo mita. Unawatakia wapanapo, wanapoenda wapate baraka. Na Bwana wetu asifiwe. Amen. Kitabu cha Tauni. Katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu machoko. Ishirini na tisa. Ito cha kitabu maagen. Mstari wa ishirini na moja. Iyo we. Sasa Bwana. Uro urwani. Wapi ule. Amati uwe na ibotona mwuzi wanga na ibichu kwa ibotona. Nataka ukukaya kama unatetemeka hivi. Imeza kuanda. Mawali uwe ni ibotona mwuzi. Wasi ukuje ukitetemeka kama unataka muke. Ene yele meze kuanda. Watu wajua unataka muke leo. Eee. Uja. Baba wale agile nji Jacob Labane. Kuna na nyuno sote ande nyuni. Amunga wogeskebe tu shige. Soka bi itu yenge. Mwacha amua kuhungoi mweri. Nataka nishukuru kwa uyu ndugu. Aga amua kuhungoi. Ela pana. Na nishukuru pia. Ata kwa uyu bibi arusi. Amungi kwa tugu akwanda nyua. Kwa maana walikuja pamoja na mzee wao baba yao. Ako hivyo nyu. Baka kwao. Asha tereno leni umochinani. Walikuja mbaka kwangu. Ili na mimi nikawauliza mnatakaje. Omwa ulegi mbaji kegese au lebita kuki kwanji na kwamwa. Wakasema tunataka kuona na pita akasema tumekubaliana na mzee yule mwingine. Ole we tengo. Na mimi nikauliza nani anakataza. Kule kumecha ya tangalecha ntuku. Wakasema tunataka sasa ufanye ile maneno mengine yote. Kuongoa munki na wengalejeza tu. Ninashukuru kwa sababu wakati nilipoenda hiyo shughuli nyingine yote, ebitu mchungaleke cha nguni, mambo mengi ya saa hii amacho ugergi takanako nakangwe kutini lao kutiri nini ga tebe jita ga nataka muone kulikuwa na kitu kingine ilikuwa inapanda juu hapa atachiwa tu enako wangapi waliona ndege nyingine hapa nitandege yingine me sijui kama ni hii ndio ilikuwa imeshikwa. Lema mimi na walugo le anana. Na hakuna mtu anasema ni dio ama la. Ate aketi ulona le mtala. Badu niulize na hapo. Anito ni kami yu. Ni kakupere kike nami. Ni hile nye ilikuwa hapa nye ilikuwa inasema ilishikwa. Ashuru maana muli. Ale hii. Ninasema. Ni kakupere kike nami Nairobi huko nito ni gane. Yenye ilikuwa inasema ilishikwa huko Nairobi na ni mingine ni hiyo. Si kita nakaya nenu kabisa nendogo. Tono mwari ya sikuwa nesu. Simama kuna mtu alikubali kabisa huko. Aseme. Nito. Oh. Ana nito kitio. Katia budi kwa nani? Anasema ni hiyo ilikuwa imeshikwa kwa mkutano mwingine. Ole, ole, no, urubega ya kule. Hena, kina mtano hili hili hili. Naye mwenye tulikuwa naye akaniuliza. Sasa mwanisenge mwa mtu wale sio pipo kwa hiyo. Ilishikwa aje na kuna vitu vya kusunguka. So amwa jole mi tentu wala kibo kwa burengi. Chikoko panguni. Tena mimi jito kwa Nairobi. Nikamwambia kuna vitu ambayo saa zingine kuja saa hii mtu akiwa Nairobi anakushika ukiwa hapa. Kita yuginye huko mbele kigi muje na ngalal tu ke ngaloli akusha kuni na ungeongea mambo yenyewe tunaongea na bicho. Ah, sasa hivi kete saa ngorenyi na mami ngorenyi. Na niweke sasa hii mambo yenyewe inaendelea hapa na si huko kwake. Lakini yeye mguu ni ile wao acha wana utura tabia sio hadi sasa inaga. Lakini kwa saa hii lazima niende hapo ili niweze kusaini hapo hapo. Nimeboe nguni ya pili ni hii. Pichu chikurugi yonji aruzi wanawa bachega kubartage ili waweze kubaliwa arusi lazima waende wao wenyewe wawili pia wajionyeshe murerete bibi arusi utio na bwana arusi chikete beti utet agenge oin chiko yangu limoge bogotoige ili waulizwe maswali moja mbili waulizwe kama wataachana wakubali kwamba hawataachana tena. Wakina kwenye kumuwa kule itare wa munga. Wakati walipita kuniambia utamaliza. Kule itare wa ana wala wale. Chake mwa uche tunawanya. Muliza kama alisema na alikubali kwamba alisema hivyo. Awa asira nguna otoni. Na mimi nikaenda nikaandika hivyo vile tukubaliana. Awa akoite tuki kinyolugi kaito. Nikapeana zile vitu kikuwa inatakikana. Awa ibu tuki uchote chemi nguni. Wale zile mii kijana yana yunu veredisha nikipetu. Nikaleta vitu hile zenye ziko hapa sahii na kuna kijana wangu wako hapa. Ambia hea kuji hapa. Maige mwachiko nyo. Kii kwa kaka ya tarbuna otoni. Ana wale tuki ujecha nguni. Kwa kwa yungora duration. Wakati. Kuku onoye nafasi. Wakati tulimaliza tukachukua kuna pewa nafasi fulani. Nio chengu nongo bara kitara tarigini. Yenye natakalo tukimaliza siku ya leo. Elegitire gelegea ni vile bara. Inaandikwa kwamba ulifanyia wapi? Ile saa ni vile. Ulifanya saa ngapi?
so tu wala ngunon okiamwal gien mansion 7 day church of god eh mingine tu nilisema tunafanyia mount down 7 day church of god litei okugwa hiyo hii ni hata na ni kama tulikuwa tumekubaliana hapa ponte tu buna nole ko yo teringora amunti maregi tu na kwa nani nakaatara na wakifika saa hii hapa na mimi naambia ni hapa hapa ndio mount down kwa sababu huko imekuwa kidogo tunakuja hapa mimi tembe juu karimu eh tulipeleka watu wako wengi huko sana tukasema hapa ni sawa olene na acha mtakata ilene na amen tu tunasema amen sisi hapo ana wetu sifio amen so mimi najua ana nyi kwa gari kai ni 29 naona bwana harusi karibu achoke oh mori nyunyu karibu sana hapa karibu sana asante teba nyweli gili macho hebu aweze kuuliza chenye inatakikana mwawe sema sasa kitabu cha Faunet nyikita mashawal gadi da sema agenge ko mwawe le agile nji jago bolla bani kona na nyuno sotiande nyuni amunga go geske betu shegi siwa betu tu yenge na nyu poso tiana nyu amunga go geske betu shegi tu yenge Tumpige makofi walo virchino uto tumpige makofi ngeraga nyani dito mwojaga biko itunoni unaona amekuwa na ujasiri na kumoga biko ya kuomba kwa baba mwangu ajita hapo na makofi tumeshika gas kini sa nyani sinye mko paga kwamba nipe mke wangu ten kitabu tafuta unet mwanzo sipe mangwan kwa na makofi 24 mzaro wa 50 27 yes 10 na yes sipe mangwan kwa na makofi eh 24:57 Kwa mwewele agile miegeguru la kwa nato ni kwenye getebe ni nende eh alisema badali ya ito huyo msiana aulizwe badali ya baba kusema ili nakupatia wacha aulizwe mwenyewe eh uja aliuliza namna gani agile yani go mutin eli agile miege gula sana tane kwenye go tebe ni nende anasema haitwe haitwe hapa atebe ni ngolio ndundu laga go sinda na vili eh wacha niulize jambo hili limenishinda mtu anataka mke wake wacha nimuulize mchana wangu eh acha go bas Kwa mwa hii taga nae kwa wako nini ili Amesema hata yeye amekubali kumpatia Eli Bwana bibi harusi amesema nakubali Sasa umlete Eli Ino kwa kukunyi kwa kitu nuna Na yeye Eli karibia umesimama Yes Na mwanzo Kuongo imisa Asante sana Ina mei unyele kwa ileo Shika hivyo bile umeambia Kwa hivyo unangu unapeana mzee unapeana kitaya tele unga mtende nyoni aibe ta kusende tena unga mtende na gae za mtende na kicham zingi awo bomo na awo kitaya tele ningu ni kitaya ndanyo akitu ya na awo chu asiko yo sotia tele ningu tia pesa ifa na nyor ko hoda ba yo ningu ezi bicho angu ni ngo re tu awe ga mtende na bomo na awo chu kiche awo chigi da ngete ningu ni awo ko tu sotia tele yo sende ga mtende na Guru aswani guru kya gatuk na guru usuk bit ko barian ayshani ke liye betin rai enga ni tabya shamasiya ne tinde na amen mago baga chunta ko amma sabati amma ni mbine na mwacha na isa taraka warna ebu eh ni yeye eh noto ni yeye noto amesema ni yeye asante mzee nimesema jambo moja ah yeye gago itaiza ni mwingine na sasa imefika saa yenye uwezi tu kuongea anaweza kama utinyang'alia lakini